Phoenix Sound Records. Yoka, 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 yoka. Watoto hawalali wanataka kushindana nami. Sina muda kabisa na watazama tuko mbali. Weka mingi kwenye game tayari nimechafuka kili. Nafanya nachofanya pirika zao misijali. Yoka, yoka. Na kuomba like, share, comment channel yetu ya MMS TV. Leta skendo za kitoto wakipanda juu na finya kaweza. Sina shida kado na piga foku. Yoka, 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 yoka. Call me Yoka, baby.